Ujue historia yake mimi nimeambiwa. Nimeambiwa kwamba zamani alipokuwa mdogo alikuwa anakula sana miguu ya kuku. Ndio maana anapenda kudhurura. Nikamwambia wewe tushukuru Mungu. Kamnusuru kampeleka kwenye miguu ya kuku, angempeleka kwenye utumbo wa kuku, angekuwa anadhurura kitumbo wazi. Eh, ni hatari. Ni hatari shekhe. Afije utakuwa kaenda wapi baada yake unaye huyu? Fanya mazoezi. Angalia unapokuwa utakuwa usajiliwe pale. Utakufa bila kutimiza ndoto yako ya kusajiliwa kuichezea ile timu ya wananchi kama unavyoita mwenyewe. Ufanye mazoezi wewe. Hawana striker, hawana mtupia nyavu wale. Ujitahidi wewe. Shauri yako. Yikpe kaondoka pale. Wewe ndio Yikpe wao wanakutarajia sasa hivi. Ufanye mazoezi. Fanya mazoezi. Au nije na sindano ndi. Toboe tumbo lio. Toke upepo. Toke maini. Toke bandama. Takuta Kenya. Wana sasa kitu kingine ndugu yangu. Unajua mimi mshamaji yako ananichanganya. Ananichanganya sana mimi. Na nini tena? Wewe ujue mimi mwanangu mimi mambo yangu yameenda mlama sasa hivi. Mambo magumu wewe unaelewa mwanaume mwenzangu bwana. Hatuwezi tukafichana mipango pakavutia mchuzi. Banu wasakanu yani amne thamne au amejisemea wai waindi wanasema la mjane yani ajuae Mungu hali yangu mimi. Ya mkunga nikijikuna natoka mkunga. Jumanyelewa mwanangu. Siko vizuri kiuchumi. Hii mke wangu anakuja tu ana kazi yoyote, ana baadhi, ana issue yoyote, achezi upata, yani ashiriki jambo lote anakuja ananiambia ana 300,000 eti ndani. Eti kama wewe ndio ungekuwa mivavi ya tu vyangu, uliza kiatu. Ungechukuliaje? Ah hiyo mbaya sana. Mbaya mno. Mbaya sana. Hiyo ndio mbaya hiyo. Lakini kwa sababu yule ni mke wako na hatuwezi tukaingilia ndoa yako kwa sababu hayo ni mahusiano yako wewe. Mianza na mngekaa mkaulizana tu vizuri kistaarabu. Umuulize tu. Ah yupo sasa ili nalo hili. Mwili gunia akili kisoda. Nakwambia hayupo. Na sijui kaenda wapi. Unajua hapa mimi niliondoka nimepanic kujua hata kama ingekuwa wewe ningepanic. Ingekuwa wewe singepanic. Mkeo mtu anakuambia na 300,000 juu ikaitoa wapi? Usingepanic. Ungepanic. Si nilikuwa sahihi eti eh? Eti eh? Sana. Ndio hivyo mwanangu. Sasa. Bas baadaye. Ngoja kama. Hey. Bwana. Nilifikiria nimeingia ndani kwangu kumbe ndo nimetoka nje kabisa. Yaani ile kama kuku mchumba kwa yule. Kuku mchumba kwa yule. Shemeji Jagul. Jagul. Pale nilivyotoka hapa ndo nkaenda nyumbani. Asa mke wangu sijamkuta. Mimi kusema kweli roho inaniuma. Kwa sababu mke wangu mimi nampenda sana, asa sijui kaenda wapi. Mikwaruzo kidogo tu tumegombana. Nimerudi sijamuona nyumbani. Mimi japo nimegombana naye lakini mke wangu nampenda kwa sema za ukweli. Sasa ndio nimekuja kwako kwa sababu wewe una busara zako ndio unaweza ukanisaidia jinsi ya kufanya au unaweza kawa unajua alipoenda ndio nisaidie upatikanaji wake. Jagul! Jagul! Aise! Umeropoka muda sio mrefu. Umesema lolote litakalomkuta mdogo wangu ni wewe. Sasa tayari mdogo wangu ulichomfanya na mtaka. Kama ulivyokuja kumuoa na mtaka kama alivyo. Si umekuja hapa kuja kunitia mikwara? Una adabu?
Usiniambia habari za hasira. Umesema maneno kibao hapo, umekuja ukasema mpaka vile vineno, si ulikuwa unasema dinyonyoza, hebu rudia ile maneno. Si ulisema wewe yale? Nilisema mimi hapa nkulumile miangu dinyenyezo nsasobwe nsasobwe kulila kulondo kuvila kulondo asa mdanye tojo mkulu wa wakulu. Afu nkamalizia nkasema ading'oka. Asa leo anang'oka. Leo anang'oka huyo ading'oka, anang'oka mpaka nimpate mdogo wangu. Bila hivyo ugomvi utakuwa mkubwa. Sitaki habari zingine zozote. Usitake kujifanya wewe siyo ndo dinyonyozo, siyo ndo nini? Ninachotaka ni mdogo wangu. Bila hivyo ugomvi utakuwa mkubwa. Alafu chunga mdomo wako. Saidie Jaguu. Msaidie shemeji yangu. Mimi nakukubali sana wewe na busara nyingi. Afu nakupendaga. Msaidie hili hili lipite. Kinachonitoa hapa tu ni huruma yangu ya mdogo wangu. Akipotea unaweza kwa mke mwingine. Mimi nitapata wapi mdogo mwingine? Kwa hiyo bila hivyo msingeondoka hapa. Usirudie tena hapa kuja kunifuata kuja kuniambia upuzi upuzi wako. Umeelewa? Alafu siku nyingine uache kujiongelesha ongelesha mbele yangu na kujitia ujeuri. Twende tukamtafute mdogo wangu, uwe na adabu. Mimi ni shemeji yako kabisa wa halali wa ndoa. Tuleta mdumu wako mrefu madenge. Jitulize Ebeneza. Jagul! Jagul! Windy! Weka smali! Vipi mbona unachelewa? Mtoyo mwanamke uko ndani. Kuna tatizo. Tatizo gani bwana Mtoyo? Mume wake sio ameshatoka fanya umtoe. Kuna tatizo kubwa limetokea ndani. Kuna tatizo gani? Binti amefariki ndani. Ha. Amefariki? Wewe nenda kujiridhisha. Nataka kujiridhisha. Amekufa ndio. Matatizo, kuna matatizo makubwa yametokea. Nyumbani kwenu? Pale nyumbani tunapokaa. Nikaona nije nikuite haraka twende. Matatizo gani sasa siunyooshe? Mke wako yuko ndani kwa kazimali mule. Wewe, mke wangu mimi kwa yikpe, yupo kwa yikpe. Jagul! Jagul! Tanzania sasa hivi kwa makini, mimi mke wako sijamuua, amekufa mwenyewe kwa kukupenda wewe. Una nini kwenye begi? Ebeneza, una nini kwenye begi? Anyanyuka juu. Ebeneza. Ebeneza.
Ebeneza? Usinijue. Ebeneza ni uhensa mdome niponza. Na umanamke kastaka sana uyo. Na kwenye hondo mwena kuita polisi. Ebeneza mi mtoko sijamuwa. Hale kupa kwa ajiri yanta. Ebeneza mkio wa kupenda sana upate. Thank you.